Ni msimu wa maonesho ya Sabasaba, ikiwa ni maonesho ya 50 kwa mwaka huu 2026. Channel 10 tuko katika viwanja vya Sabasaba tukiendelea kukuletea ama kukukutanisha na wadau mbalimbali walioshiriki katika maonesho hawa. Moja ya wadau muhimu katika maonesho haya ni Wizara ya Katiba na Sheria. Hapa tunakutana na Naibu Waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria, Zainabu Katimba, ambaye amefika katika banda hili kwa lengo la kuzungumza na Watanzania, lakini pia ataenda kueleza ujio wa wizara katika maonesho haya ni nini. Tupo katika viwanja hivi vya maonesho ya biashara vya Sabasaba mwaka huu 2026. Tupo katika banda la Wizara ya Katiba na Sheria, na tupo hapa sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi ambazo zipo chini ya wizara, na nimefarijika sana, nimetembelea banda hili, lakini pia nimekuwa ni sehemu ya kushiriki katika kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa Watanzania ambao wamejitokeza katika banda letu hili hapa. Kwa hiyo nitumie kwanza fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote wenye changamoto zao mbalimbali za kisheria wafike katika banda la Wizara ya Katiba na Sheria kwa ajili ya kupata huduma hizi za msaada wa kisheria. Na kitu kikubwa ambacho sisi kama wizara tunapenda kuwasisitiza Watanzania, sisi tunaamini katika migogoro mbalimbali inayojitokeza. Njia nzuri pia mojawapo ni pamoja na kufanya wanaita alternative dispute resolution, yani njia mbadala za kutatua migogoro. Tunafahamu kwamba kuna mhimili wa mahakama na watu wanaweza wakaenda kwenye mahakama kwenda kutafuta haki, kwa maana kikatiba mahakama ndio imepewa mamlaka ya kusimamia upatikanaji wa haki. Lakini tunaamini kwamba njia hizi nyingine za usuluhishi ni njia ambazo zinawafanya wale wenye migogoro mwisho wa siku waridhiane, watoke wote wakiwa washindi, tofauti na kwenda kukinzana kisheria katika mahakama ambapo anapatikana mshindi na anapatikana yule ambaye hajashinda. Kwa hiyo tunaamini katika njia hizi, na miongoni mwa mambo ambayo tunafanya katika kutoa huduma ya msaada wa kisheria ni pamoja na kuzungumza na wale wanaokuja na migogoro ili waweze kufahamu pia kuna njia hizi za kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi. Lakini pia nimetembelea banda la Tume ya Marekebisho ya Sheria. Kama tunavyofahamu, tumeanza, huu ni mwaka mpya wa kiserikali, mwaka mpya wa budget, tarehe 1 hii ya mwezi wa 7, na kazi moja kubwa kabisa ya Tume ya Marekebisho ya Sheria ni katika kuhakikisha tunafanya mapitio ya sheria ili kuwezesha utekelezaji wa Dira 2050. Kwa maana tunapoanza mwaka huu mpya wa budget, tafsiri yake ndo tunaanza sasa utekelezaji wa Dira 2050. Dira 2050 inaanza na mwaka wa budget 2026-2027. Kuna mabadiliko makubwa sana, na yale yote tunayotarajia kuyatekeleza katika Dira 2050 yanategemea mabadiliko ya sheria ziwe wezeshi ili tufikie malengo ya Dira 2050. Kwa hiyo kazi ni kubwa. Tuna maafisa wetu wapo katika uwanja huu wa Sabasaba, wanatoa elimu, wanawaelewesha Watanzania, lakini pia wanapokea maoni. Na miongoni mwa kitu ambacho nimewasisitiza ni kwamba sisi tuna wajibu mkubwa katika mabadiliko ya sheria kuhakikisha kwamba sheria zetu tunagusa pia katika masuala ya kiteknolojia. Tuko katika dunia ambayo inatumia kuna matumizi makubwa sana ya teknolojia. Kwa hiyo sheria zetu ni lazima pia, wanasema kwa lugha ya kuazima, we should legislate on technology. Kwa sababu tunaona hata kwenye bajeti hii iliyosomwa na tumepitisha hii tunayoanza kutekeleza ya 2026-2027, tunaenda katika cashless economy. Yani tunapunguza matumizi ya pesa taslim, tunaingia katika matumizi ya teknolojia na mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo lazima sheria zetu ziwezeshe mabadiliko haya ya kiteknolojia katika nyanja zote. Mtazamaji, pengine ungetamani kufahamu zaidi, mbali ya kile ambacho kimeongelewa na Naibu Waziri Zainabu Katimba
katika maonyesho haya. Unataka kufahamu zaidi? Fika katika banda lao hili la Wizara ya Katiba na Sheria katika viwanja hivi ili uweze kuja kupata elimu mbalimbali ya masuala ya katiba, lakini pia masuala mbalimbali ya sheria. Mimi ni Kisa Mwaipiana, hii ni Sabasaba Special, maonyesho ya 50 kwa mwaka huu wa 2026.